Najim super. Kwa sana. Hey, uko fiti, thanks. Nimetoka kwa besti yangu. Yeah. Haujatoka kwa gari? Kwani nikitoka kwa gari kuna shida gani? Kuna yapo hapo? Unakaa vizuri. Asante. Yes. Nieleze shida zako. Sina ubaya. Nikaona hivi nikaona nikaa tunaweza mingo hivi. Tutamingo aje? Aki, kwanza uko na dread. Sasa dread surely tutapelekana wapi na dread? Kwanza hata siwezi kupelekea wazazi ukiwa na dread. Kwanza tukinivyoleka hivyo, like love yetu itakuwa sunaona. Itakuwa aje? Itakuwa tamu. Kwanza kuna pesa, tutakula dread. Kuna pesa, unataka kuwepo aje? Unataka kiasi gani? Mimi nataka tu at least nikae life poa, nyumba poa, at least kuna mabedrooms kadhaa. Kwanza nikuulize, huku ni wapi umetoka? Nimekuambia nimetoka kwa best yangu. Nimeshida, mimi swali ya kumuza nimeshida wapi? Nanduwa swali gani kaa hiyo? No, si nikuwa tu nimeenda shopping nimerudi. Umetoka shopping kweli? Hey boss, niaje? Simu man. Natutega ama? Niaje. Niaje nimeipata tu wako man. Wano umuona hindi hindi kwa simu? Kujishungie. Kwa ni tu? Hai. Atiko kwa. Mutaka ndo tupige tero hapa. Ndaki simu. Kwa na ufana. Hey boya. Hey. Rada yako ni gani? Simu ndio man. Kwa simu. Kwa simu. Simu ndio brother. Hii ni awamu nyingine tofauti na barabara kabisa, nataka niwaletee habari nyingine tofauti tofauti ambazo tumezichanga na tukaamua tuwaletee kama wanadhahabu. Kumbuka hapa unaongea na producer Eddie mwenyewe na bado ndio director katika kikundi cha Dhahabu Films Media, na siku ya leo basi sijakuletea habari kemkem ila ni vidokezo tu, na hapa nina wapendo wangu ambao pia wamejiunga kwenye kikundi cha Dhahabu Films Media na najua basi watawaletea mambo ya ajabu ajabu sana. Kabla sijapoteza muda wa kuendelea, wacha basi wakaweza kusema majina yao na tuzidi kusemezana. Karibu. Asante. Si sawa. Ni wapa Dhahabu. Yep. I'm happy to be here. Karibu sana. Huyu anaitwa Sam na anasema amefurahia sana kujiunga pamoja na kikundi cha Dhahabu Films Media. Karibu. Asante. Pia nafurahi kwa. Tena nawaambia subscribe to my name. Yeah. This is Dante. Naye pia amefurahia kuwa kwenye kikundi cha Dhahabu na anawaomba basi muendelee kuonyesha support yenu kwa kusubscribe na kushare kazi zetu. Karibu. This is Irene, a new member kwa Dhahabu. Naamini tutafanya makuu. Karibuni. Thank you so much Irene. Asante kwa kujiunga na wana Dhahabu na tunaamini basi utafanya mambo ya ajabu ili mafans pia wazidi kufurahia. Welcome. So hey y'all, this is your girl Patience. This is Dhahabu Films. Click that subscribe button. Mesikia huyo anaitwa Patience. Patience ni Kiswahili tunasema ni nani? Mvumilivu. Na wanasema basi mvumilivu ula mbivu. Ukitaka kuona mbivu basi kuwa mvumilivu. Karibu. Hello guys, this is Laura. Welcome to the Dhahabu Films Media. Today tumewatolea kitu new, kitu hot. Enda pale YouTube, subscribe, like and share. Also don't forget to comment. Tunawapenda. Na msisahau kuwatch Tsunami Part 1. Laura amecheza kama Vera. Endelea kuwatch hiyo movie na itazidi kukupa elimu kem kem. Karibu. Hi guys. Yes, Moji Long Brand, the tallest guy in Dhahabu. You see? Naamini wanaona. Wamona. Yeah. Okay, just go on YouTube. Follow us at Dhahabu Films Media. Don't forget to like, subscribe and press the notification bell. Okay. So hili wanasema kizungu ni kigumu sio? Yeah. Lakini tunangangana hadi tukiweza kukiongea. Nami ningeweza nikuambia kwamba katika Dhahabu Films Media tuna program kubwa ambayo tunaipanga ambayo ni ya launching ambayo itafanyika tarehe 1 mwezi wa 6 na tunawaalika wote ambao wana uwezo wa kufika katika launching hiyo waweze kukaribia na naamini itakuwa siku ya ajabu sana na mambo ya ajabu yatazidi kufanyika siku hiyo. Kwa hivyo naomba mafans wetu na yeyote yule ambaye anajua Dhahabu Films Media tutakuwa na launching tarehe 6 mwezi wa 6 tarehe 1 mwezi wa 6 hapa Kitengela katika kanisa moja inaitwa CMI Church.
karibu na Tumaini Supermarket na naamini kila atakayekuja mahali hapo ataona mambo makuu. Mzidi kutufollow na mzidi kupenda kazi zetu na naamini kila jambo litakuwa litazidi ku, yani tutazidi kuwafurahia kabisa. Na bila kusahau hawa wapendwa mnaoona mahali hapa, they are great actors and actresses. Na kwa hivyo kuna kitu ambacho wamekifanya kitu kigeni na naamini hicho kitu mtakipenda sana. Kwa hivyo Dhahabu Films Media is contained of actors and actresses ambao wanaleta impact, wanaleta inspiration kwa society, na naamini pia kazi ambazo zinatoka hapa zitazidi kuwaelimisha na kuwafanya kuwa watu ambao mtajua nini cha kufanya katika jamii hii. Chenye nitawaambia ni kwamba katika mapenzi kuna kitu ambacho sisi vijana inafaa tujue. Nitatumia mafumbo na naamini mtaelewa. Kuna nyoka na kuna pango. Nitatumia nyoka kama mwanaume na pango nitatumia kama mwanamke. Nitasema hivi. Wewe kama mwanaume una nyoka wako. Usikubali nyoka wako kuingia kwa kila pango unaloliona. Sababu kuna nyoka wameingia katika mapango mengine na wameacha sumu kali katika haya mapango. Kwa hivyo unapoingia katika hilo pango unatoka na sumu kali ambayo inakuteketeza na kumaliza mapema kama kijana. Na wewe mwanamke ama mwanadada ambaye unapenda kupenda kila nyoka unayemwona mbele yako, usikubali kila nyoka unayemwona kuingia kwenye pango lako. Sababu kuna manyoka wameingia katika mapango mengine na wamechovya kula asali ambazo zimejaa sumu kali. Wakati asali hiyo wanakuachia, basi wanakuteketeza na unabaki kitu ambacho hakipo. Namaanisha nini? Ukimwi upo. Kuna magonjwa ya zinaa. Kwa hivyo wakati unajihusisha katika mapenzi, jua ni nani unatembea naye katika mapenzi. Utajihusisha na mtu ambaye amekuja na magonjwa na kuangamiza. Kwa hivyo take it slow. Kila kitu kina muda wake. Thank you so much. Bye. Take care.